In Eldoret, have arrested a woman who is alleged to have stabbed her two children, killing one and leaving one in critical condition. According to police, preliminary investigations established that the 26-year-old woman was distressed by persistent marital feuds with her husband. She is said to have picked a knife and attacked the two children aged 2 and 6 years before attempting to commit suicide. The woman is said to be arraigned. Kishi na watoto wangu vizuri na nilikuwa natakia maisha mazuri. Na lakini tu ya stress yenye nilikuwa nayo, kuna mtu mwenye aliye nisikiza nikiongea, kila mtu anaona mimi ni mbaya. So venye ilinifikia mimi nikafanya hiki kitendo, nilikuwa stress na ni depression na sikuwa na intention ya kuua watoto wangu. Mwenye alidungwa huku kwa matumbo. Na mmoja huyu ni kuchinja, alichinja shingo.